Pipi pipi wenzangu, ah, karibuni sana kama nilivyo kuahidi, nitakuwa nawaletea video ambazo ni za kuchangamsha, video ambazo ni za kuelimisha hasa kwa vijana wetu ambao ni vijana wadogo, vijana ambao ndio tunasema ndio vijana viongozi wa kesho na pia viongozi wa leo. Na mambo ambayo tunaangazia hapa ni mambo ambayo ni ya kuweza kuelimisha, kuweza kuwaleta katika jamii. Vijana wengi hasa wale tunaishi nao kidogo kidogo ni kama wamecherekezwa, hawana mtu wa kuwasaidia, na sisi ni jukumu yetu tuweze kuwaleta pamoja, tuweze kuongea na wao mambo ambayo inawahusu, kama ni mambo ambayo ni mambo na kazi, ili at least vijana wetu wale wengine wamepotea katika urevi na katika utumizi wa madawa waweze pia kupata nafasi katika ujenzi wa taifa. So karibuni, na tutasikiza usemi wa vijana, na tunawakuambia kwa hii video uingie pale kwa YouTube, utafute Ridhika, usubscribe, watch our videos na like, na tutashukuru. Karibuni.